Wale ambao
moja, sala hii, ukumbuke mtumishi wako mama yetu, ukumbuke na wengine pia waliofariki kama baba yake na wajamaa yake wote na mama yake Suria na watoto wake wanaoaga dunia na jamaa nzima mzima wakiwa na amani ya Kristo na marehemu wote waliofariki dunia ambao imani yao waijue wewe tu peke yake. Hey, baba mema kuliko wote ukujalie sisi zote wema tupate urithi wa mbinguni katika ufalme wako. Mwenye heri mama wa Mungu na mtume na watakatifu wako, na huko mbinguni tukutangaze pamoja, tukutane pamoja na viumbe vyote vyako vyote waliokuamini katika waliotoka katika dhambi hii na kupata imani yao kamili kwa njia ya Kristo aliye na asili ya mema yote kwa njia yake pamoja naye Yesu na ndani yake katika umoja wa Roho Mtakatifu wapate heshima ya kupumzika katika mtakatifu wako huko juu mbinguni milele na milele. Nazama tumefika ndani ya kipindi cha kumbukumbu yangu kwa ajili ya kutolea sadaka. Ninayo bahati ya kufariji au kusaidia jamaa, maana tukikumbuka mtoto wako Ayubu wakati kwa mateso na magumu, ndio maana tunakusha shukrani kwa wale ambao wameleta mchango wao. Bariki mifugo yao, bariki shamba zao, bariki mali zao, sika kukula kingoni kupata kukumbuka na pasi. Tunaomba yote yabarikiwe na wewe katika njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaleta baraka na kusema juu ya Jacqueline kidogo aamuke na kusema kama rivu na mzisio kama tuli apate tunabakari wa thank you.
Thank you.
Ah,